Na mbarabara kabisa mpenzi mtazamaji, karibu tena na kujuza tu kwamba mchuano huu wa barani dimba la CAF unaendelea kati ya Yanga ama Young Africans wa Tanzania na wanagarizana na TP Mazembe ambao ni Slaven Bilic ambaye bila shaka amfurahia sana matukio hayo ya Dimitri Payet ambaye amesaidia wenyeji Ufaransa kuingia katika mkombo ule wa robo finali, manake mchuano alisaidia Ufaransa kulaza Albania. Hivyo basi wajua tena timu ikifanya vizuri wakufunzi ufurahia sana, ndio maana pengine akapanda juu ya meza. Siku moja pia mimi nitapanda juu ya meza, sijui kama itakuwa sawa, pande juu ya meza naone kama itavunjika ama itakuwa. Lakini haya ni baadhi basi ya matukio ama ni matukio yote ya mkombo ule wa 16 bora ama round of 16, na ni dimba ile la Euro. Uswizi walitoka bao moja kwa moja na Poland, lakini Poland wakafuzu katika mkombo wa robo finali baada ya kuanyuka katika matuta yale ya penalti mikwaju mitano kwa minne. Croatia walibanduliwa nje ya michuano hii baada ya mchuano kati yao na Ureno, na Ureno kupelekwa katika hatua ile ya muda wa nyongeza, lakini ndipo sasa kitumbua kiingia mchanga kwa Croatia. Wengine ambao walishamiri ni Wales baada ya boli la Maukali kujilopachikwa kunako dakika 75 kuwatia kitanzi Northern Ireland, manake Maukali ni mchezaji wa Northern Ireland alijifunga mwenyewe, hivyo basi kufanya vijana wa matimu hii ya Gareth Bale kufuzu katika mkombo ule wa robo finali. Naam, wenyeji wa awamu wa mwaka 15 wa dimba la Euro Ufaransa walishamiri katika dimba hilo la Euro na kwa kulaza, manake walitoka nyuma lakini wakabandwa nje Ireland mabao mawili kwa moja. Belgiji wali funza soka kidogo timu hii ya Hungary ambayo ilikuwa imefuzu katika mkombo ule wa 16 bora, lakini waliwalaza waliofunga mabao manne kwa nunge, yani mabao ambayo bila shaka mmoja wapo wa wafungaji alikuwa ni Eden Hazard ambaye ni nahodha wao na pia ni kiungo muhimu sana wa Chelsea, na kwa bandu wa nje basi na kufanya timu hii ya Ubelgiji kupiga upatu. Maana yake walipoanza michuano hii kidogo walianza kwa upole sana, lakini pindi michuano hii inavyoendelea bila shaka wameonyesha kwamba sisi tupo na tupo tena sana, tupo hapa tu kujaza idadi, lakini tupo hapa kushamiri na pia pengine kutoa mwanamwali huyu wa Euro, au sio? Naam, wengine ambao wampiga upatu kutoa taji hili sio wengine bali ni timu hii ya Ujerumani ambayo ni mabingwa watetezi wa kombe la dunia baada ya kulaza Argentina kule mwaka 2014 nchini Brazil. Katika michuano hii ya Ufaransa bila shaka walitia kitanzi Slovakia mabao matatu kwa nunge na kuonyesha watazamaji wote na walimwengu ama wapenzi wa soka duniani kwamba sisi hatuja kuja hapa bwana kuenjoy tu jiji la Paris, bali tunkuja kutoa taji hili la Euro. Naam, hapo jana kabla ya mchuano huu wa Italia na Hispania, Hispania ndio walikuwa washikilizi, manake walilaza Italia miaka minne iliyopita mabao manne kwa nunge katika mchuano ambao kidogo nikana kwamba uliegemea upande mmoja, lakini hapo jana kitumbua cha vijana Vicente del Bosque kiliingia mchanga pale ambapo Italia ilipolaza mabao mawili kwa nunge na kuwapiga teke bwana nje ya michuano hii ya Euro. Naam, Uingereza mchuano wa mwisho jana usiku wengi wetu tulishindwa tulala kuchelewa sana, ndio maana pengine macho kidogo maanake mchuano huu ulifika tamati yake kuchelewa, lakini Uingereza iliendelea kuwaliza wa mashabiki wake baada ya kubanduliwa nje, maanake Iceland ambao nikueleza hapo awali kwamba ina idadi ya watu 330,000 peke yake ambao watu wao ukiweka katika eneo ile la Leicester ni idadi sawa, lakini hawa jamaa ambao waliamua kutoka katika muungano ule wa umoja wa Ulaya ama Euro, maanake hiyo Brexit, baada ya kujiondoa katika muungano ule inaonekana kitumbua kinazidi kuingia mchanga, sijui warejee, maanake hivi ndivyo mambo yalivyokuwa. Hapo jana wakalazwa mabao mawili kwa nunge, kando na kwamba walikuwa wametoa uongozi mapema kupitia kwa penalti ile ya nahodha Wayne Rooney. Naam, ni matokeo haya ya 16 bora. Tuangalie je, baada ya matokeo haya yote ya raundi ya 16, nani atakutana nani, maanake michuano hii imeingia katika mkombo wake wa robo finali. Naam, hapo Alhamisi basi Poland watagaragazana na Ureno, vijana wa Cristiano Ronaldo ambao katika michuano ya wale walisuasua, lakini wanasema sasa ndio kazi imeanza. Tutagaragazana kina Lewandowski siku ya Alhamisi.
Siku ya Ijumaa kutakuwa na mchuano mmoja, maana michuano ya robo finali kila siku angalau kuna kionjo, si ndio? Staftahi, chakula cha mchana, chakula cha jioni ndio hivyo mambo yatakavyokuwa. Na Wales, vijana wa Gareth Bale, vijana wa Coleman watagaragazana na Ubelgiji ambao walishamiri sana mabao yao manne kwa nunge dhidi ya Hungary bila shaka yatawaenda kwa hapa tumbo joto Wales, lakini ni mchuano ambao si rahisi kubashiri, maana timu zote mbili zina ngome nzuri sana. Naam, Jumamosi Ujerumani ambao mpiga upatu kutoa mwanamwali huyu watagaragazana na Italia ambao pia Italia pia mpiga upatu sana chini ya ukufunzi wa kocha ambaye atajiunga na Chelsea msimu ujao, Antonio Conte. Timu hii imeshamiri sana, imekuwa ikifanya kazi ya ziada kuhakikisha angalau imefanya vizuri, lakini atakayetoa ushindi hapo siku ya Jumamosi bila shaka huenda nasema tu huenda, najua tena si mpira hudunda, kwa hivyo huenda akaingia katika mabano yale ya finali, maana yake timu hizi mbili zote ni nzuri sana. Naam, siku ya Jumapili wenyeji Ufaransa watagaragazana na Iceland waliobandwa nje Uingereza katika michuano hii ya timu 16 bora. Kwa hivyo hivi ndivyo mambo yatakavyokuwa. Kwa haraka haraka, Poland watagaragazana na Ureno, Wales watoane kijasho na Ubelgiji, Ujerumani wakabanikoa na Italia, huku Ufaransa wakitoana kijasho na Iceland. Michuano hii ni michuano ya robo finali. Naam, tuendelee mbele hapo. K Nishikori na Milos Raonic wamejikatia tiketi ya raundi ya pili katika mashindano ya Wimbledon kwa kuchukua ushindi dhidi ya Sam Groth na Pablo Carreño Busta mtawalia. Naam, kumusha tu mpenzi mtazamaji kwamba majaribio ya mashindano yale ya Olimpiki kwa timu ya Kenya atakuwepo kutoka Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi, na itafanyika kule mjini Eldoret. Bila shaka mimi na mwenzangu Lino Ashira atakuwepo kwa hakisha kwa mangala wewe uliopo pale sebuleni nyumbani umepata habari kemkem kuhusiana na timu gani ama kina nani ambao wamefuzu katika mashindano hayo ya Olimpiki. Naam, karibu tena, na leo nilikwambia kwamba tutaangazia mchezo wa polo. Na studio ni basi siko peke yangu, bali na wageni wangu Philip Arunga na Rafael Nzomo. Rafael Nzomo na Philip Arunga, usio? Ndio. Karibuni sana bwana. Asante sana bwana. Sasa wajua nilisahau kuambia mapema kwamba mngekuja na farasi, maana yake nafasi ni kubwa sana hii. Si farasi waingia hapa? Yes. Bwana Arunga, pengine mchezo huu wa polo nchini ukoje? Sasa hivi naanza kudumu mchezo wa polo. Mm-hmm. Zamani polo ilikuwa mchezo ambao ilikuwa na identified with wazungu wengi. Na lakini kwa sasa hivi tuko na Waafrika wengi sana ambao wanacheza hii mchezo. Na pengine ningekwambia tuko na club ngapi hapa? Kuna vilabu ngapi? Tuko na club tatu hapa na hapa Kenya. Klabu ya kwanza ni Nairobi Polo Club ambayo tunachezea hapo Jamhuri. Tuko na klabu nyingine huko North Kenya ambayo iko Timau. Na tuko na klabu nyingine ambayo iko huko Naivasha inaitwa Gilgil, lakini inajulikana sana kama Manyatta Polo Club. Na mchezo wa polo ilianza zamani kidogo kwa hii inchi. Ilianza 1907. So si mchezo wa juzi. Ulianza kabla hata Kenya kupata? Aha. Ilianza zamani. Lakini ni vile tu watu hawakujua. Na pia tulikuwa na watu wachache ambayo walikuwa nacheza hiyo mchezo. Lakini kwa sasa tuko na watu wengi. Kama watu wangapi hivi? Kama watu wangapi? Kwa sasa tuko na watu kuliko, sijui bwana captain, wachezaji kwa jumla ni kama 350 hivi. Kwa jumla kwa nchi. Bwana Nzomo, kuna hii dhana kwamba mchezo huu ni wa mabwenyenye peke yake. Yaani kama wewe una senti bwana, mchezo huu Brian sio unanisikia? Brian ni mwelekezi wangu. Mchezo huu kama una pesa bwana, wewe kazi yako utakuwa tu ni shabiki. Ni ukweli ama ni dhana potofu tu kwamba mchezo huu? No, ni ukweli kwa njia moja, kwa sababu hapo kale walisema hii ni mchezo wa wafalme. Kwa hivyo hata tukiketi hapa tunajisikia kama wafalme. Japokuwa sisi si wafalme. Lakini kwa sasa wanasema hiyo sisi ni mchezo wa wafalme. Hasa hii ni mfalme wa michezo.
Kwa hivyo michezo hizi zote naona ukionyeshana hapa leo, mfalme yao ni gani? Yani, ni Polo. Polo. Wachezaji wote unasema LeBron, nimekusikia ukitaja LeBron, labda tuende kidogo baka Michael Jordan. Ukiuliza Michael Jordan ni mchezo gani anataka kucheza, atakwambia ni Polo. Polo. Yeah. Ama labda hata ashajaribu kucheza huo mchezo Polo. Na iko ngumu sana kucheza. Yeah. Wasema uko mchezo mwenyewe ni mgumu kivipi? Well, nafikiria kwanza huwezi cheza mchezo wa polo bila kujua kuendesha farasi. Manake kwanza napanda farasi. Lazima ujue kuendesha farasi. Na unatoa suti. Lazima. Lazima ujue kuendesha farasi. Na kujua kuendesha farasi, tuko na mali mingi pale pengi ambapo wanafundisha uendeshaji wa farasi. Sana sana utaipata hiyo mali around Karen area. Okay. Na ushajua kuendesha farasi, kama uko na hamu ya kujua kuendesha farasi, nafikiria itakuchukua muda kama miezi miwili hivi. Na after ushajua kuendesha farasi, basi itakuwa rahisi, utakuja kwetu Nairobi Polo Club na kwa watu wengi ambao watakufundisha kucheza hiyo mchezo. Ukiangalia soka kuna shirikisho lao ama federation. Ukiangalia raga kuna KRU, Kenya Rugby Union. Correct. Hii polo kuna federation, na federation liko wapi? Yeah, shirikisho ya polo ama chama cha polo ni Kenya Polo Association. Na sisi sote tunacheza hiyo mchezo, lazima tukue member ya hiyo association yetu. Kwa hivyo hao ndio wanasimamia polo na hizi maklabu tatu. Bwana chairman wangu, huyu ni chairman wangu. Mimi ni captain. Mimi ni captain wa Nairobi Polo Club. Sisi sote lazima tujiungane na hiyo shirikisho ili tuweze kucheza hiyo mchezo. Kuna ligi yote bwana captain? Kuna ligi ama? Sio ligi hasa, lakini tuko na siwezi kuita league, lakini tuko na tournament kwa hizo klabu zote zimepangwa, na tunapigania dimba mabikombe tofauti. Kama gani? Kama hii championships gani? Hii weekend hii tunaishika hii tarehe moja ya mwezi wa saba, tuko na tournament ya Samsung inaitwa the Lord Cranworth tournament. Huyu Cranworth ni Kaburu. Kaburu yule alianzisha polo Kenya. Hiyo mwaka 1907. Yeye alianzisha polo Kenya na alikuwa compatriot wa Lord Delamere. Sasa hao ndio walileta hiyo mchezo kutoka Uingereza wakaileta hapa. Na leo ukiangalia dunia yote, Kenya inajulikana kwa vitu mingi sana. Kitu kimoja, Kenya inajulikana ni polo. Najua mnasema raga mara, lakini mbona mmenyamaza? Maanake wasema mnavyozungumza ndio kwamba polo imeshika kasi sana nchini, lakini kidogo ni kwamba hamasisho alipo, maanake wengi hatujui je polo ipo ama haipo. Kila siku ni raga, ukiangalia hakuna pale nyuma, unaona kuna mpira, kuna tennis, kuna magwanda haya ya gloves ya ndondi, lakini polo kidogo ni kwamba hujaangaziwa sana wana. Captain, no, hivyo umesema ni ukweli njoo. Unaona leo tumejitokezea, tumekuja hapa kwa studio, tunaoneshana sisi pia hiyo Kiswahili yako ile kali tunaiongea. Kwa hivyo sisi ni watu wa kawaida kabisa, Na chairman, nikitaka kujiunga pengine na mchezo wa polo, kando na pengine kujua kuendesha farasi. Pengine nimejua kukwea farasi na kumtunza. Je, najiungaje? Hiyo ni rahisi. Vile niliposema hapa awali. Ni utakuja kwa polo club. Kwetu tuko na watu wengi ambayo wanafundisha, a lot of coaches wanafundisha. Tutakupeleka kuweka kwa class fulani ambayo coach fulani ambayo tuko naye wa kutoka South Africa, wengine ni wa Afrika kama wenzetu, watakuja na watakusaidia kujua kushika mallet na kuanza kugonga hiyo mpira. Si lazima nije na farasi, manake si lazima niwe na farasi mwenyewe. Si lazima uwe na farasi, because tuko na farasi huko ambazo unaweza kugodesha kwa siku ama pesa ngapi utakodisha? Si pesa mingi. Si pesa mingi. Wajua umetuacha wanasema kwa Kiingereza hanging, manake tupo tu hewani, sasa si pesa nyingi. Nataka kujua ndio angalau nijue kama ndalipa na M-Pesa. Hapana, itabidi uongee na, kwa siko na watu wengi sana wanagodesha farasi. Sasa unaweza pata pengine mwingine anagodesha na shilingi 2000, mwingine ni 1000, mwingine 500. Sasa itategemea na mahitaji yako. Na ujue hii mchezo yetu hii inakuanga very sijui unaisemaje kwa Kiswahili, very addictive. Ukishaanza hiyo mchezo, ukianza hutoacha. Huwezi wacha. Kwa hivyo wasema nikianza hii kazi ni sahau.
uwezi wa no, no, kwa sababu ni sporti, kazi utaendelea nayo, lakini kwa sporti utaiwacha. Yeah, wanasema anga hivyo. Captain, Bwana Nzomo, umesema mchezo huu hapa nchini umeshika kasi sana. Ningependa kujua je, pengine kama shirikisho ama nyinyi, maana yake nyinyi mwa naamini kwamba mvua kiatu anajua panapobana. Nyinyi kama washikadau ama stakeholders katika mchezo huu, siku za usoni, ningependa pengine mchezo huu uwe vipi? Na viwango vya mchezo huu kilinganishwa na pengine majirani. Nasema Uganda, Tanzania, pengine Burundi katika kanda ya Afrika Mashariki, alafu Afrika Kusini, ule upande mwingine. Je, viwango vya mchezo huu vikoje ukilinganisha na majirani? Wale zile nchi huko Afrika naweza sema wanacheza polo kama sisi ni Afrika Kusini na labda Egypt, Zimbabwe. Na Zimbabwe. Na kwa sababu ya vile umetaja, kwa sababu ya entry barriers, yani kujua kucheza na kutafuta mafarasi zenye zitakuchezea vizuri na uelewe hiyo mchezo, unakuta watu wengi, hasa hata watazamaji wako, hawaoni vile wanaweza kuja kucheza hii mchezo. Sasa vile sisi tumefanya kuenesha hii mchezo, tumetafuta masponsor. Kama kwa mfano Samsung. Samsung wametusaidia sana, kwa sababu wamesema hii mchezo yenu inaonekana ni mzuri, na naona mnapata raha sana. Mbona tusipelekee watu wengine wapate kujua hii mchezo upanuke pia? Yeah. Na ndio tunafanya sasa, tunajaribu kualika watu wakuje kama nyinyi, kama wewe nataka weekend ukuje ujionee hii mchezo, na labda upande farasi uone kama utaweza kuiendesha. Na utastuka sana ukiendesha, usikie utamu, useme lakini mchezo nitacheza aje? Na basi ndio hivyo. Yeah. Namba asante sana. Pengine kauli ya mwisho, chairman, mawaida pengine advice kwa watu ambao pengine wangependa kucheza mchezo huu pengine. Well, kwa sasa ningependa kusema that watu wengi wanafikiria hii mchezo ni mchezo ya wafalme. Si kweli. Ama wale matajiri. Si kweli. Mimi si tajiri na nacheza huo mchezo. So ni ile pengine ni kukosa kujua. Lakini ile kitu nataka waanze kufanya ni kuja kujionea wenyewe. Vile captain amesema. Kama sasa hivi tuko na mchezo ambayo iko sponsored by Samsung, who are our title sponsors and they've really helped us to grow the sport. We'll be hosting a tournament on Friday, Saturday and Sunday. So Friday afternoon and Sunday morning. Waje wajionee wenyewe na watakuja kujua kweli. Jamhuri kule? Ni pale Jamhuri pale. Watakuja kujua kweli hii mchezo inachezwa na binadamu kawaida. Na si lazima uwe mfalme ama uwe tajiri ama uwe nani. Naam, ni Philip Arungo, mwenyekiti wa shirikisho hili la polo nchini, na Rafael Nzomo ambaye ni nahodha, anasema kwamba mchezo huu sio mabwenyenye bana, mtu yote hata kama wewe ni walala hoi pia wanaweza wakacheza. Na mpenzi mtazamaji, sina la ziada, lakini kwa haraka haraka, ni yapi yaliyochangia Uingereza kubanduliwa nje ya dimba la Euro mwaka 2016? The Teachers Views anasema waliamua kujitema kutoka kwa muungano wa Euro. Pia Euro mwaka 2016 ukaamua kuwatema. Clement sema ni hype tu, Uingereza ina hype tu. Nizelas anasema kikosi cha Uingereza hakikuwa na tajriba na pia uzoefu. Amos Momanyi anasema kumwacha Jamie Vardy na Adam Lallana kulichangia pakubwa sana. Harun Yaya anasema naam, Vardy nje almradi angefunga Iceland. Josh, Brexit effect on England. Chamais Koriri anasema ni kubadilishwa kwa first team kila mara. Jacob Maoncha kutoka Lavington G4S anasema kumwacha nje Jamie Vardy na Lallana kulichangia sana kwa timu hii kudorora. Evers Finance anasema Hodgson ndio chanzo cha Uingereza kubanduliwa. Na mpenzi mtazamaji, ni nyingi, lakini wajua Adura Van Sami, Patricia Mwangi, Moses Newton, nyote nimepata rafa zenu, lakini amba muda hauna haunasi. Hivyo basi sina la ziada ila kusanya vyote vilivyo vyangu na kuwashukuru wageni wangu Philip Arunga na nahodha Rafael Nzomo kuja studioni na kututaka kuhusiana na mchezo huu wa farasi. Pengine mtazamaji, mwanahabari mwenzangu Zubeda Kome ajiandaa kwa makala yake ya jukwaa la Keti, lakini kutoka kwangu, kutoka kwa wote waliofanikisha zili za la viwanjani, nimekuwa nahodha Hassan Juma. Kwa heri kwa sasa.